Sauti Sol. They became so weak as a group that they could not stay together. Bien, tall ass, big, strong motherfucker. Akaenda kamari dem flani, ata tukajui. Bien saya ameanza kuingia tu talk show tu watu tu blogs tu dogo tu dogo. Yeye enda hapo nyuma na kaa hapo hivi anaanza kuongea. He's become so weak, he's weak. Ata akiongea anasema, I will allow my wife. Kimtu kina muscles kinaongea, if my wife wants to go and be with another man, I have to choose her happiness over mine because she's my wife. Yeah, weak.